Karibuni tena katika mtandao wangu wa HighTopTech, na leo nimekuja na program moja nzuri ambayo naamini maeditor wengi wataipenda na pengine wamekuwa wakitamani siku nyingi. Ni software ya kuongeza pixel katika picha au pia kuongeza ukubwa katika picha. Kuna muda huwa tunapata picha nzuri ambazo tunatamani ungelizitumia katika maeneo makubwa, lakini unakuta ile picha unapoitanua inapoteza pixel na inakuwa mbaya. Sasa leo nimekuja na solution ya tatizo lako. Unaweza kutumia picha yoyote ambayo ni ndogo na ina low pixel, lakini ukaifanya ikiwa katika pixel kubwa. Kuna software nitakuonesha hapa ambayo inaitwa UP Scaly. Software hii kwa bahati nzuri ni bure kuidownload, lakini pia hii software unaweza kufanya kuitumia ikiwa offline. Utakwenda kwenye URL sehemu ya mtandao, alafu andika upscaly.org kama inavyoonekana hapa juu, na kitakuja kitu kama hiki. Uta scroll chini huku chini utakutana na download Scaly. Hapa utaangalia ni aina gani operating system unatumia. Kama unatumia Linux utachagua hapa, kama ni macOS utakuja hapa, na kama ni Windows utakuja hapa. Nafikiri wengi wetu tunatumia Windows, kwa hiyo utakliki hapa. Ukikliki hapa utakuja katika EX installer. Utapokliki hii ita download moja kwa moja hapa. Utaona ina download kama hivyo, alafu uta save. Kwa kuwa mimi nimesha download, sito download. Sasa tuende katika software yenyewe. Utafungua kama hivi inavyoonekana hapa. Hii hapa. Alafu utakwenda kutafuta picha yako ambayo iko na low pixel. Kwa mfano mimi picha yangu ni hii hapa. Picha yangu ni hii hapa. Najaribu kuifungua tuione hii picha. Hii picha sio ndogo sana, lakini ukizoom utakuta kwamba ina pixel ndogo sana kama inavyoonekana huu mti na hii nyumba. Nataka iwe na pixel nzuri. Nitaichukua hii picha, nitaiburura, nitaidondosha hapa. Nikishakuidondosha hapa, kuna setting unaweza kufanya hapa, na unaweza kachagua output yako iwe vipi, kama PNG, JPG au WebP. Common wengi tunachagua JPG au PNG. Unaweza ukaiacha PNG. Kuna compression hapa unaweza kufanya, lakini ni vyema ukaiacha tu hivyo hivyo, ni nzuri. Alafu ta click hapa, kuna batch. Sasa hapa unaweza ukakuza ukubwa, double upscaling. Unaweza ukaweka 4 kama hapa iko 4, ama default utaikuta 2. Unaweza ukaongeza ikawa 6 au zaidi. Mimi nitairudisha, nitaiweka 2, na utachagua iwe inaonekana katika folder gani. Output baada ya kuiprocess kimaliza, haina kazi kubwa. Baada ya kudrop, kama settings zako ziko kawaida ama kama hujui kuset, iache tu, usibadilishe setting. Utakuja katika hii rangi blue hapa chini, step 4. Uta click, itaanza kuprocess hapa. Kama inavyoonekana hapo, zitakwenda percent, itatoka percent 0, 1 mpaka 100. Inategemea muda mwingine na ukubwa wa picha. Kuna baadhi picha yake inakuwa ni kubwa, kwa hiyo inachukua muda kidogo, na nyingine itachukua muda mfupi. Unapofika 100%, itakuwa na muonekano kama huwapa. Baada ya kuconvert, utaona picha ilivyokuwa mwanzo ni hivi, inaonekana namna hii. Na baada ya kufanyiwa upscaling, picha imeongezeka pixel kama hivi tunavyoiona hapa, na imekuwa bora zaidi. Kuiona picha yako utakwenda moja kwa moja kwenye folder ambapo umeweka ionekane, na mimi nimechagua folder hii hapa na nitakuonesha. Baada ya kuifanyia upscaling, tunaiona hii picha inavyoonekana tofauti na mwanzo. Wakati mwanzo ilikuwa inaonekana namna hii, hii ni picha ya mwanzo ilivyokuwa. Tunaona hii miti hapa na watu na hili jahazi, lakini tukija baada ya kufanyiwa upscaling, tunaona imekuwa nzuri na unaweza kuitumia sehemu yoyote na ukaizoom ikaonekana vizuri. Asante kwa kuendelea kunisikiliza. Ili kuendelea kubaki nami, usisahau kulike na kusubscribe. Asante.